Mambo mapya ambayo tumeweza kuona saa hii kufikia sasa ni mchezo wa kandanda vile umepanuka, si vile wa jana na juzi. Umepanuka ki skillful, ki techniques, mambo ni mapya. Tumeona mbinu mpya kama system ya sasa vile imekuwa ki world class. Naweza sema mfano kama 442 imetumika sana, yenye sasa tunataka kuiiga, tunataka kuiweka kuimplement hapa kwetu Afrika. Mpira wanawake hapa Afrika Mashariki japo na changamoto, lakini wanawake wameonyesha bidii kwa nataka kufikia kiwango cha juu, ili kesho ama kesho kutwa pia sisi tuonekane tukicheza upro, kama tujipate World Cup ama tujipate nchi za ng'ambo tukicheza mpira. Cha kujivunia hapa katika hapa Afrika ni hamu ama naweza sema ni hamaki ya wanawake kutaka kucheza ama kutaka kujua huu mchezo na kujiendeleza pia kimaisha. Mashabiki wamekosa kuwa wengi kwa sababu nafikiri ni wachache wajajua kwa wanawake wanajua huu mchezo na wanaweza ucheza. Sasa lakini kadri siku zinavyoenda naona mashabiki wakiongezeka, juu jana si leo. Kimchezo naweza sema kama Tanzania kitu ametushindia ni kwa sababu ni kuwa na ligi iliyovuma ya wanawake kutushinda. Lakini tukija ki world class sasa inaona tuenda kuwa piku kwa sababu tuko raundi ya tatu ya mchuano wa Olimpiki. Matumaini yetu yako juu ya kushinda Afrika Kusini, manake kukaa kwetu hapa tumeacha mambo mengine ili tuje tutie hiyo bidii ili tuweze kuwa piku. Na bidii zetu vile naona ni lazima tuwashinde. Hata hivyo serikali imejaribu yatusaidia sana, imetupatia msaada kiasi yenye tunahitaji kwa sasa, kama tunaishi vizuri, tuna train vizuri, tuna equipment za kutosha zenye zinatusaidia hapa na pale ili kutuwezesha kukimu malengo yetu kabla tupatane na Afrika Kusini. Kwa kandanda wanawake, mchezaji anayenivutia ni Mata. Lengo langu kubwa kwa mchezo huu ni kufikia kiwango cha juu. Nataka hata kasi kesho ama kesho kutwa, lakini siku moja mimi pia nje nicheze pale. Nicheze professional football kama kina Mata naweza sema.